Trustee William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, my brother and my leader, Wycliffe Ambetsa Oparanya, fellow governors, fellow leaders, na watu wa Kakamega wote, hamjambo. Mimi nimekuja hapa kutoka Migori na salamu ya watu wa Migori. Watu wa Migori ni wengi na wamefurahia jambo hili ambayo inatendeka hapa. Na Mheshimiwa Rais, Migori people salute you. Migori people believe that democracy is about compromise. Democracy is about negotiations. And it's also compromise where you compromise with your competitors, but you don't compromise on your principles. So I want to laud you, Your Excellency, as a strong leader who has the courage and continues having the courage to discuss with your competitors to bring the nation together. Your Excellency, we are behind you. Unajua huko Migori sisi ni onjelo janam. Na wewe ni onjelo jagot. Na kuna onjelo japap. Sasa hiyo onjelo yote na Wakenya wengine, wengi wengine wakiwa pamoja, naona tutafika mbali. I want to congratulate my brother and leader Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wewe ni mchapakazi, you are a grassroots person. We in Migori and in other parts of Kenya will be looking forward to feeling you. Na Mheshimiwa Rais, I'm happy hata huko Migori wale brokers walikuwa nasema wanakujua au umewatupa kando, unaongea na wananchi direct including me. Thank you very much and may God bless you. May God bless our brothers and sisters in Western and may God bless all Kenyans. Asante sana. Asante sana, Governor.